anakuharibia career. Najua akailuso to go hapa na sasa ingine nasikia kulia. Ndio zaka kwa kasi ya pesa ya sita. Bwana, pia ni sengina na naka karatasi daga na wetu shoraba. Na aku nikapa na kado la kwa kaita kwa kona kasi. Na tayo nilianza kuchoma maatu wa kusiwabu maya rejona. Hapa. Baada kitu kutona defender. Haufai kuchoma juu ya watu. Kwa sababu wewe kazi Mungu amekupatia ndio payroom is authority. Sawa? Na gero shindo inajia safari. Safari na gero ore the safari na mtu mmoja ndo kidini kumore ngoito. Nimesha na nani mbo yango ni loiro, si ndio? Ama lilo Samburu menangare ndo kidini. Mtu mmoja bumps, mtu mmoja kage miki mboye shirulo nyo. Kia jene tu mangari pancha. Na ndo biro nini ni dou, niro nini ndo be. Iyo tu mefika loshi, mefika mahali nijo, ah, mimi sasa siendi mahali. Mimi, ah, ukifika mahali gari mepata pancha, ndo berake pancha nilo duwea. Mie ndelea umone angai na kire ita angai Samburu Mchoraji. Kama usha julikana hivi, alaya yebo nwage clients. Nea my promoter by the way. Teniki nchora hagi, nchua promotion, nchora nkera inono. Niki promote kulari wenye wamechoru. Ama adola jage nindisha hii, nijito kera larino kuni tene. Ebu wagelesha watu wenye unataka wakujie picha zao. Nuna kama mwishuwa leo sangare. Wata waonyeshe. Mwishimua. Mwa leo sangare. Hiyo lumu siku na 3 years now. Three years. Uh-huh. I'll be a governor 4 years now. What? Four? Four. It was a dream governor lengu. Kupati mekua ni challenge. We ni siyambana nana ni mamchora last year. Mekua challenge kumpata lakini. I hope itapikia kwa midi yako. Uwena pina nkoma zake. Nana. Ya ba challenge na imba yina no. Liyamua wacha nirudu kwa Mungu. So ni kasama wacha nirudu mamba ya. Ushawi mwongelesha. She's a good lady. So naomba itamfikia. Sasa ni kwa rapo inaitua Bison Art Gallery. Kayo naasisika ya mamba ya culture yetu. Ya juko yutu culture nga imeni data. Na kiti ya batu kili mkoro timi. Na yuta na fashion da ndolta. Na naikisha nga painya. Andata ya mbrani. So hiyo kalcha inaenda kipotea. Hii ni ya bibi ya governor. First lady. Lengu. Lengu kwa saithingi kuna 4 years. Na hiyo ni saizi yetu. Ni ya kitambo. Hii ni ya atu wakia mama masai. Na anapana rana mama. Hiyo ndo projelikuwa nda hakuleta. So kuna hiyo. Alafu pia pale kutuko na ya woman rep. Wa Narok. Ngoja izumiwe vizuri. Haa watu wa tafadhali wa kujie picha zao. Ati women rep wa? Uwe ni women rep wa Narok. Huku naona itamfikia. Itamfikia? Kayu naona saidia na retu inakijia kupromote talent ya vijana. Pia nangaji nabuna akira. Na mia kisa puli talent ki marda yuwa choraji. Na marda labanyo yu chorosho. Piko wengi. Na uwe wengi. Pia ni senator. Peristo Biko, pia tuko na accidents, yake almost kuna 3 years, na huku itamfikia duru kato. Yes. Na huku nyachali ntaliki imarda. Na huku inchora sometimes na hake gul pitu mkulorunga. Kongul pitu mkulorunga ba inchora tani ruto, yoko pala naprosa, nini ba, nituwa ba festival, tukua Narok, tukua a lot of challenge amu. Arrangement ya nini ya event, ilikuwa ngumu mu ya juu uchoraji culture yetu bado kwa uchoraji bado ijatambulika. Na juu sindo kinado na kado ajiki concert yo community na ama culture kidogo kondo sio kwa hiyo uchoraji ijaingia kwa damu. Supeet Show, inspiring lives. Olemana ni le Mary Supeet Show swoleng tini tepogwe ni gira rumi yote na rishara. Agri to mone nonga ipogira re ayola joera mbaya sdera rani la tumte nolom amo ayagyo shagel dungana likin tugu dungana likin tugi abeke wedi neshia mkuu re diadwa maisha kina kesi yegera na
keri longanak oitukujisha na lo Barnabas ora ba Barnabas na geji olongani abaninyo oitukuj olongana ajo kidimayu inawezekana mgeri ni dola olongani na itabaye mwisho yake kaiwa gena ajo minchakara kintingo siligi kore inarogi ni unias tiatu maisha na minchakara kintingo siligi tibaka geya ngai osiligi lino nilo dukuya na ilo arumi mbaa sidain na kashiba raro leng amugia ra a very talented young man alongani ele uingwai deshoro Samburu ule leo tuko na mtu ametoka Samburu yola jo kimoru walongana uingwa Samburu na at least major the first but wala geni nye ele rafiki yangu uingwai deshoro Samburu ne maya na raja rolo shule mat mutalante nye egira achora lunganak na kashibo link tara ata ule tuneja subscribe to my YouTube channel tenero netu subscribe agra ga umon subscribe tine diabo hilo nya ina ineweji negiro subscribe alafu na utakuwa umeni support kabisa ura kaya nishara vogini kia new videos na kutu new updates amadala jauri lungana kumogo gringor na kumogo lero ni to subscribe to my YouTube channel na pokyo longi ya ramisi sarentara ayagyo shage ngati ni nabasha ni kintu kuj ola ingura ni le Mary Supeet chone kwa great wamon karukul kigira kuduguya kaji Mary Supeet enelesao aka na ayo simula siyara rajo he ebore studio longanak wenye wamechorwa adult women rather Kajiado tendeweji adult adomono ni first lady ya county ya Kajiado Edna Lengu adult or governor ya Kajiado Ole Lengu adult agedo naona nana Siampala tineweji senator le Samburu ogu lege longanak tendeweji nyuma yangu adult Aruto Honorable Paris Nadolta si women rep en Narok County. Nego, kia namba sidenta razi yadu nkipinti, agreit omon, agreit omon, mchoraji lang mwaidia shoda Samburu. Nego, karibu oleng, karibu oleng. Asha oleng, asha oleng. Na, ira very smart. Asha oleng. Narishibera rara yadu, irishate meri supecho, kiro lirushia agi. Iye. Niza bawa. Asha oleng. Nia sire si sida yuleng. Asha oleng. Nego, karibu oleng meri supecho. Indi maga irorogi, olengula nile meri supecho, nijo girangai, ikijingai, ni mwaji. Ya. Andi aswa fuwaki, kaji nani Samburu Mchoraji. Tangkarnya, engkau engkau ajar Rafael bisan itu lekorer. Anak itu aja Samburu Mchoraji anak shopan, engkau apa guna Samburu mana? Mana anjing guna anjing guna coba jual leng. Ada asal leng, mirip supet. Kasih leh asal leng. Kaju ya sesiapa supet leng. Nah, kalau tak mana suku macam bal tu sekarang tafino. Baju saya, tilik tu kan ada ki kasih Mchoraji melilek itu nenda sih lagi ni kira kira ni naga. Ai push naga. Naga sih aja asal leng naga pun karibisha. Karibu oleng nangagil na lola jo ya ratalanta nikinche angkai tume inusi anda yola jo rakepepe angkai ke yola angkai ajo giyo wenda na yungu kia miko shi angkai kila lungani nepe kagiendo kine inusi nyo wale lanara na laranyaki nepe kagiyo angkai ya ranyare peru mai kunaja peru mai inusi anda wale lanara tuseme mimi endo kinaje na atipukake ngai miki mwakata ngai nito na yusuma niti lo yola reshe tisho kakira ye Mchoraji jito likisie yu kajo kete itubulu wa deshoro wa Samburu nilo school aji girake abono baka niliki yu vile niterua nasia ye Mchoraji shule yu vila pakira kite ya baba mkoko wakini kutukala mbasai baka kia darasa nako pole pole kati kwa mkoko na juo ute njiro na yumi kwa pana joto njoro tujabata kaunti isolo lakini kwenye shoto kuna Samburu mwaio lakini isolo shingo pana mwaio na yumi kwa pana joto njoro kira karibu iti kira karibu sita ngazi na kwenye yuo maelezo na Jeff yuo Mike na Pick Mike yake roro siendo na kuta kira karibu sita ngazi yuo
Nara baba gata mana nare na ku tidak kopda juga kena nu na lihat ni kop na ngasih jeng ke sekolah lagi lomba riserik jadi mulai tahu bro teh tu suka lagi lomba riserik lomba riserik lomba riserik kaya lu agaknya rasanya nu na aku tadi ni kop jatuh bila na tadi ni kop ada ngasih perempari na jadi mulai siapa tak ngasih siapa aku cara nulis yang ku kulupo gitu na rasa kiri na ngasih ni tadi mulai dia mati dah nasari. Nego apa ndio ulianza kuchora? Ndio it's nursery. Tinimo dala ngasa chocho. Amjua banya kata mikata kwa hiyo mtu anajinga tabuni. Kicho kinio wewe mchora tamme. Kwa chora tamku kwa na hapo tuman mwe ni maji je ki sawa. Je kuni chora sana. Ana chora ngombe, chora kaji. Kwa na dolnya do kuti na kuti nimo ida dala kuna au akada sake. Kwa kada apa na jo kopo akana sia lakini anak-anak aku dah jutu bawa deng, ada aja kira deng lagi ni. Dua lagi ni yang kucora. Dua apa ukiran tak kucora? Iya. Nah, jauh bawa apa cerca? Uang itu tu kita nak force kita agak agak kita mampu tahasa, tahasa mu, muskun ada anu tu ki. Lagi ni. Jo dah tahu aku dah baca after pagi waktu kita dia nak cerai ni, kumpul jo ni apa situ apa najuk melombi terasa terasa, kumpul kita dah kita sebab, najuk apa tu sekul, itu kita jo cerai cerai, itu kita jo guaran, itu kita kuat, itu kita jo dance, itu jo teranya, kumpul kita cerai dah itu ada nanti tofau ti, ini tu nanti kita jo, kau tu kena sedia tuan, nanti ni muda tengah sana cerai cerai, iya. Wow, ne, level secondary. Yo ramu kat rumah ye, yo ati kelas 8. Nangga saya sekolah wasira samu. Kapan kapan bijung dia kata enggan aja 100 days. Jika dah bangga itu aktif dia enggan lah 100 days. Nampi apa dah 100 days? Nampi potong tu saya samburu. Rafael, orang jorak itu nyok flowers, jorak itu sama relevant. Warak na, kumpul ada disyo puta. Kau ni ada motivated na. Aku fanya. So, you have to primary class 7 and 8. Nampak saya serius. Nampak saya secondary. You have secondary. Nampak saya semua kita kamu. You have jemai siapa pun salah semua usaha me. Nampak saya next. Nampak saya semua. Nampak saya semua sekolah. Nampak primary. Kenapa saya pilih kamu? Kira apa tanya? Masuk aku fokus tu leg. So, you have apa kita secondary. Nampak tu kita canggum. Amu, apa sih ya kalau corak ni, nak kacau macam kata asa. Nampak baik tu kata sembilan, nampak kita tidak muncul sembilan ni. Nampak orang kita orang kita tidak muncul dia, kemudian kita malu, nampak orang tidak muncul. Muncul orang muncul. Nampak orang malu tidak muncul orang kelainnya, kita buat katun. Nampak orang malu, ya baik malu sih ni. Yang macam sah sama. Wih, ni anak corak mungkin saya bak sama ni. Nampak tidak muncul, kalau tu kan sekolah itu serius. Tapi ni, maju pun negara kita kena aku, talent besar. Kahit ako na wasa fan, eh? Yes, lagi yan afan. Kasa ako na wasa fan. Aha. Lakin may tika jo, kaya ka na tugi. Lakin yung bahala to hindi, nakadal to kami short out to niya, nini, nai, barrero, yung natura ng gapi. Ako na si sabi niya, niya, kaya ka na tugi. Lakin, mayo na nga sinya. Na, kayo ba, school pa, tumo na tupika tupin na rangki. Ami, minyo to, limbar na minyo, kayo na sadarang kwa na rangki. Ni mix pa, minta ya rangki po. Baka nyo school. Nah aku tu ya high school, abang saya tegak aku, katakan saya jawa. Kami juga pun tu jamai kerja, juga bodoh school. Nawa doanya sista, bila nandika, bila ni mix orang ki, ni cora. Akhirnya juga nasi nampu, kira tak fokus nanya. Kami kaya cora, nampu mana ni nampu. Nada aja, kopi aja kan saya nasi. Nampu kan susu tu, apa mu? Nampu orang lagi cora, mai cora tangguh dia jadi. Weh, inti berapa nampu kumpul lagi ni? Ina fa, inti beres. Anak aku ni tipe kanan gue, kisah pun gue, sedih kiri kiri kong. Nah, aku orang kaya tu, mana? Injor saya lagi, injor untuk nak buat apa? Kira untuk ni fun. Nah, aku ni kini. Nah, aku akan ni kita buat hari itu apa itu? Nih gil tau. Nah, gil tau. Nah, jadi kan, terus semua ini. Tambah lagi. Saya dia nato kucur aja. Nanti gambar nato semua nato dia tu, dia nasa ni. Nanti ni kua primer kita karapan bersiap. Nah, yo itu kalau tu primer kita pasti dengki aku. Nah, aku kaya lembah Malaysia at school, at primary, at high school. Nah, kalau zaman aku juga baik di pada high school, kalau aku cuma jamu, leka saya ikut nyata rata nang. Nah, leka saya nyata ni ketemu nara keraka. Dia naik asli ofisi, asal mak pius sama, asal mak beras very chap. Nah, alafu, nah yo zaman aku kaya lembah Malaysia at atasnya sedai. So itu tu bapa energi aku semua aku sama sana. Nah, aku akan ingat jo. Mati komfortan buat namu, yo sekarang ada disability, tu mana atas sedai, nah aku mesti sah aku tu tangan, mula aditi sah, amjo bejo mana main toki,
na akimani kita jonto kina aku itimbung itu sekanisha. Itimbung asyung. Dah itu sebab na nama yo ni miake. Nama na sahaja kalau tu kata kasihnya alat itu apa sahkan revision. Ada juga jadi kasih ram stress na. Yo baju mana tu? Ita ada orang tu jenar jadi sasa. Yo itu nato kasihkan bang ni tina nanti kita nana sah mesti dah kalau kasih revision. So di nunggu jadi kata tu mau challenge. Kalau mau lepari ya mau aja. Kalau mau cerai dia, itu antuk binyo. Kamu second chance, kamu isian. Wow, wewe bini deep secondary. Ibu bawa ke yola aja. Nitaenda kuendelea na uchoraji. Yota hati second, yota hati form four. Namu form two, form three na form four. Maisha kwa kwangu. Namu masomo mimi nishinda. Aya uchoraji njoo na tamani kufanya na majo na ngasi nje. Nana form four na aluta. Nada kana no. Tasha baik tu baju baik tu, nala ya masih lengkau. Baru mesti communication. Karena bagus malah asyik cerai. Nala bagus asyik kerja kasih aja aja. Kira fast kamu. Kalau pun saya nado aja, ya bagus tu nusam bantu mana ate usam bersaya di kias gani. Kita terlalu efil, nato terlalu pita, nato aku lebih dia. Naya bagus aku lebih efil. Kita mana dia tak nikuku aku dah mefil. Tapi nasib apa itu nusam tu tuai. Nada. Tapi bapa itu misalnya kaping kajung kaje, dia amoit maracap tanda rasa. Lagi dia amat terlentai, kaju sukba jadi saya dia. Amu kan ini sedikit yang musungku mampu ya atwa. Kan ini sedikit rapun musungku tuhan ni. Naya ngapu, wah sucur aja. Na itu fokus apa nu kaju apa na kealagan atau kaju. Kaju nada cara fashion. Nada kaju. Nada ikut. Kaju pada aja nu teri atau macam ni. Beda aku lus, itu lus hop. Kita sedo naya aja. Kesedia komuniti, kesedia tu macam mana? Kalau tu senarai saya, biar semua dah amu. Jua ternyata ternyata ada chance aku sama, sama. Jua goal itu sama. Jua hasil tu macam mana? Kesedia. Kalau tu semua berusaha dengan semua dah nak. Jua lembut dengan semua, dah sendiri dengan kesedia. So, jua baik di pasuk. Nau tu nerapi. Jua bal tu, nau jua bal tu nerapi. Kata apa sih? Aja, anak juga mungkin naji betika, puna betingnya sport, sport. Naji bet, napa jadi naji? Atau mungkin kalau boleh, boleh bilah. Kalau funi, napa boleh bilah? Naji elfu aja miasita. Elfu aja miasita. Naji kata pasinya kata vali kita aku 2015, baik di bawah sekolah. Naji rapi jangan baca nerobi. Yo, jiner, yo, pal tu nerobi kita tinggal nasi nerobi. Kita jadi Priscilla. Naji, nasi nggak nasi. Oh, pal tu nerobi. Muka Yunus susah ya ucuraj. Na kujua mbele lakini usiraji kasi mtu na wakera fani lakini kaju ni make nataki realistic ndo kuna jua jo hivi watu wanajiki kiasa lakini mtu kuna kiju ni supporti na watu Nairobi 2015 dikaitivu November baidi bagusi kuna watu Nairobi na huko December yate na hajua watu Nairobi na hajini kita hakuna Facebook hai research mambo wa artwork nini na hakuji watu kama mada simu na haku YouTube haitumia kaku na mbele kabitu YouTube kukua ya garansia. Najo, nama saya mana? Nasib ke February 2016. Ah, thank you. Niaga aja gue siaya ucap. Gua kau boleh, gue siaya ucap aja. Nika masa sa, kacau pika kau na tuan, gara api kau na tuan kau. Masa sa, kumpul kuingin di rahisi, tapi kau panda. Najo, ini kasih ucapan apa panjang? Ucapan mungkin besar, tapi kau tu kena ucapan sah, make sense aku amtu. It makes sense. I want to do it only. Afanya yeah. Kazi. Na wewe thank you. So kasa shilingi ya itatu machine na yua pa. Na ndo mmoja tayari thank you. Kiangazi ana nona. Na ndo nengwa kisho. Na wewe thank you mpaka msa sita 2016. Eh baada ya radio kushinga ngumbo usiku nilikuwa ngumbo mkaa shilingi ya. Na nikupa kwa thank you ngumbo mkata hapa kwa lamina kiangazi. Na kupa thank you kwa. Na ndo tukeli sina mu. Kita tu mewaji, kita tu ngatinyo, ngatinyo kita siapa mzungu, mesti masih sa sabah, pakasik. Naik apa tuas, nabi baru mengaku, nak tandarin, nika sana ngatinyo, nida nasi. Nak aja pun nika jawab nari pun, namu, ternyata nasi dengki jadi minum syukur. Na, kalau di sini nak aju sini cerita. Kaiti yang kaiti nak aku, tapi ni juga untuk naik kita, macam itu lagi ni kita kena fasih nato. So 2016 itu kasih punya Arab, kalau nanti nanti baik buat masih, ada pun sahaja, ada berita pun aku siamu, kaiti nara. Macam dulu Arabi,
Masa sasa nakato nikaisikia. 2016 nikaingia Nairobi tena. Baka 2017. Mhm. Na tumaidi. Nado ya jaga ajo kukaa Nairobi. Nada asuku. Wacha nende kwa security. Mhm. Nikaenda kufanya kazi security 2017. Nada afadhali kazi ya usiku security amkatia ndani. Kwa sasa hiyo time kata baltosh nikaenda pao mwa Samburu. Na hako mada kasu kasi kifanya kuzi. Na hako mejono kuhari. Sasa nukuangalia tu kazi vile. Sasa siku mbaja nikakaa kwa nyumba hivi. Hache. Nika hapa. Na nikona time mchana. Nyuma anakabuwa jini waji. Mm-hmm. So hache nijanza kuchorachora kitu inajua. Kama ndairudisha hii kitu tena. Mm-hmm. Sasa nikaanza kuchora. Nikaanza kuchora makatu. Nikaanza kuchora. Na chukua kikombe na haka. Chora hapi ni haka. Na YouTube na research. Nikaanza kuangalia maartist wenye nafanya uchoraji. Kuna mwingine aitwa Neli mchoraji, kuna mwingine Gift. Hapo na follow vile anachora. Ndio hapo anachora aje. Sasa 2017 nikaanza kuchora chora. Nikapata mwalimu mwingine hapo Gilgit. Mwingine nabata ati. Mwalimu mchoraji. Aje kuchora nini? Lakini nataka ni make real. Na hapo ndio kuna idea. Baada msinya. Na hapo bill yaache kazi yangu usiku. Niweze kutafuta nini? Niweze kutimiza ndoto yangu. Nikaanza kufunzwa like na si shinga na ji shading. Mm-hmm. Yo na shading ana nani nje dai kwenye. Mm-hmm. Kwenye shading like 6 months. Tini. Yo sketch hai na hiki 6 months. Niwanza kufanya kitu. So nikaanza kufunzwa by January. Ah, nikaanza kutengeneza vitu na kari. Na jana na unafanya kazi poa. Mm-hmm. So the first time. So ulienda kwanza kujifunza. Nianza kujifunza. Hata nikiangalia YouTube bara 20 naitoka tu. Lakini nilo nikitengeno. Eh na hiyo watu mtaona jeki. Awa ndio ngere no. Gongombe. Ndio mtu hizi kwa gombe hivi. Mbare kwa dadi. Baka ni mbona. Lakini the following day hata kushikilia. Sasa hivi ni fanya. Na hadi sina mtu na maisha. Eh mbona si ndugu wake elect ni was. Mhm. Nalda. Yule bwana na sasa ndio nasaje. Kitu ile tamani siku moja. Uko na hasa lakini. Mjo na hasa. Na hadi sina no. Tanga sasa tijo tamani ndio ora likitite kwe. Mhm. Bukutu mwako nanga. Mhm. Bukutu mwako tu gangu ti. Ameza na meza bado ni tujio te kwa eto do jungu ti. Asiku kwa hapa sai. Mimi kama mchoraji unaona mati siko na wana inspire sana atamani sana. Ngia bukuru ji da mjiki. Wale alianza kina wagons. Tuona bado na sana. Hata sai nikaenda kuchoranga. Na wase aimura ato kiao kile. Inspire community. Inspire generation yao. Unaona? So bila yo bila hiyo mtu kuwa mbele yangu kunionyesha jinsi ya kuchora, saizi ningekuwa hapa na nisaidie. Mm. Yeah. Na nalo lungani kuna mtu amekufunza kendo lungani likintengena na inabira bagwena. So nindio lualo tuichora lungana kulo kituwa, nchora lungana, akendo lo ile buruwati ya tuolo shole maa. Mm-hmm. Ndio wakeduo, ewe wakeduo inaduwa rapi ndio aichora ninje make support yo sana pa pa de la gramu yo ba atya bata security 2020 ni kwa na chora nikijifunza 2020 kwa na chora nikijifunza 2019 ni kwa na chora nikijifunza ambo yo zakala kasi kya to muda bado ndo kuna imperfect dunia yako samanta hapana ili nchukua like 3 years ndo baba kile fernando kuna nani wewe ndo kuchora tawaka abyo the first art na bara kidanu 50 bobata kidanu. Naga sharaga sama itu kita dalam official sama. Naga sharaga dia kata you. Aja ki, majul dah ada price. Lagi dia kata sharaga ni gift. Naga like 50. Ah. Lagi ni itu sih kita nak buat Europe ya ni. Naga lagi nak tahu nak minggil gila ke? Kanu apa pensil? Kanu apa rubber? Kanu apa really motivated? Jom kita menembak. Injar buat ada. Mufanya kasih po. The following another 3 months, naga sharaga dia kata nak aja ki. Mufanya kasih po. Naga lagi pare. Kadipa shilling 200. Lagi yo pungura na atwa. Kaja pa nata rahangen kilipsha ta 2000 ama 1000. Lakini wa mujua major price atwa, na major value, wasi nende na value. Nje mara tuk do yo ajo kera pacho to ngane tuk ni yo ajo nazo price amtu. And the more little price amtu ko chora hivi. 2019 sasa nikaanza kulandile, mtu ananiambia bro, hebu nafanya kazi po. Taku nichore kazi nazo ki, ajimri nazo ngali kuna boy met. Nikaanza kupata pesa. So kuna wale ma first client walikuwa anga kaya panga na jinsi ya siku.
hao ndo ilianza kupromote kazi. Nikiweka kwa Facebook, nini, nadenga naji Benina. Sasa hao ndo ilianza kunipromote. So 2019 nini, sasa 2019 nikamchora Mheshimiwa Sara Korere. Wajua tanajua mbungu wa la Kipia North. Yes. Nikamchora, na kumbe ni anti, alikuwa anti yangu. So nikamwambia Mheshimiwa huo, karana mchoraji, nara lele Korere. Najo, hakuwa kore kwa. Najo kuletu uwa mura, najo kwa, oh, yeka yu. Najo kikata na talent, naka yu netimisa dream hai. Yu ana mchoraji hai, kitu ni tetimisa. Yu haji yu shipi, tinuondung ni astoki, na umbara jota sheka mu, kitu ni yu nara. Najo Mheshimiwa huo, kachora, yu untuk na yu na napo ni kiasiki, talaka school. Kaju na singa na fine art, kaju fine art, ilo unafanya complete art, yeah. Unafanya painting, unafanya graphite, unafanya charcoal, yote, unafanya ingine netuwa graffiti, ni hata ingashio computer, unazachora mtu computer, hazo kwa sawa. So nikamua kurizani kazi ya security, apika chorta na challenge, kitu kwanza, kaza shida njia, kitu ingine, kazi ni risk juu ya usiku, kitu ingine, maitimisa dream. Mio baada ya nala kitu ni mwezi bado nasaidia watu wa home. Aya pia nyumbani mzee ana complain, oh kaeso mapa nitoke taasa leo mzee itaipita hapa, lakini yule mtoke na hata shuka one day one time takuwa mchoraji na kaita kabu ni kenyatta kwa naita mpua, but yule mtoke na hata na shuka tuko mazuri tu tuko na mtoke na dobate tu na hata pressure home, kuna pressure kwa marafiki, hata kuna siku nilikuwa na post hapo pesa na jeja wewe kama shule imekulemea, tena imekulemea swati. Hai. Sasa wache zote. Na tu nyola hapa hizo na wote watu walikuwa na baby. Najua sawa acha. Hadi hiyo positive hizo negative zao za watu. Ngoja nichukulie kama nsema oh. Hebu ndo mnaongelea. Kumbe pia hata wewe unani comment na mimi sijui maisha yangu niendelea. Wacha mimi nisukume na yangu. So nikaamba 2019 nikarizani kazi. 2020 korona ikaingia. Nika drop nyumbani. Nala ritangishuwa niya. Sijui sasa korani mekuja, nana school na tumu, Mheshimiwa melipa shule. Na shule imefungwa. Nikaenda kushunga ngombe 2020. 2021, nikarudi Nairobi. Sasa kurudi Nairobi, watu wanaanza kunitambua. Sasa nikasema, kuliko tumie jina ya family, na hiyo ajo sometime kwa familia ama kwa culture kidogo, una kaa tona hata shida na majina ya nyumbani. Ajo, wacha nichukue jina moja naitwa Samburu Mchoraji. Kuna mtu anaitwanga hivi Samburu Mchoraji. Pamoja wakati nikisha kina shaka, ubu chukue tu jina. Hata kama iko tribal Kenya nzima, lakini wacha nichukue juu ya Samburu, kuna kaunti ya Samburu. Kuna nyingine ziko sikina sikia iko Kwale. Haya tu wacha nichukue jina Samburu Mchoraji. Na nikaamua tu kuchukua jina Samburu, na nikaanza kutrend. So nilianza kuchora kina wale kina, nikaanza kuchora kina Sara Korea kina Kaparo. Eh, wiki jana naitwa Samburu Mchoraji nani? So kwa the real name ni yule ajana ngai, lakini jina Samburu ndio inajulika. So 2021 nikalipua shule na Sara Korere na Mheshimiwa anaitwa Hassan ngeje ne nani Mheshimiwa Hassan nani hadha wa Isolo North. Ale Mheshimiwa nataka kumsupport mnunua material na shule. Nikakuja na Robert 2021. Nikaanza sasa shule inaitwa Fine Arts. Wow. Sasa hapo ndo kari yangu ilianza. Ile Korere akakushika mkono. Mheshimiwa akanishika mkono. Pia mafanzo yangu akaanza kunisupport. So the more I grow, the more art yangu na change. Sasa nikaanza kuleta kitu unique. So nikaanza kuchora Mheshimiwa kana nini hapo. Nimechora Mheshimiwa, hii nimechora na blue pen. Wote nimechora na red pen. Hizi ni painting. Ati red? Hii ni red pen. Hii ni blue pen, hii ni red pen. No, do you see it? So, hizi sasa nimechora na red pen sasa. Ehe. Na dot dot. So ilichukua 4 days. Dot, dot. 4 days. Hii red pen sasa hii. Wow. Na hii. So, hili Mheshimiwa anaitwa Kakuta. Mama hiyo. Hii mechora la pencil. Leo utamfikia. Tumie platform yako. Kakuta. So, sasa hiyo ndio nilikuwa naitwa. Sasa, hiyo ndio naitwanga sasa pencil. Nyaya itumia hiyo sasa. So 2020 watu walianza kukubali industry art. So nikafanya fine art painting, nikapata certificate. So 2022 yaanza kuwa na a lot of challenge. Amu watu wanakujua but me promote. So challenge zikaanza kuingia. Kwa nini? Sababu mimi nyangu nazo ana.
Challenge na boa na marketing ya pili kujulikana amu kudo alikana nje yule mchoraji unaona lakini bado njajo ka uchoraji na nasita ka challenge mbasa yule mchoraji unaona na ka support yule mchoraji nje ka jamani njoo kuchora unaona unaweza pata motivation lakini inside art na challenge unapitia mwenyewe so kupitia kwanza alafu kitu kingine ni kuna vile kazi client anakupea kazi kichoki wacha nikulipe deposit nikimaliza na harawaki nina hiyo client mnafurutana ni hata bills sasa hii kazi ya uchoraji ubuchukulia kama permanent job yenye mbogo na gava sasa unapo unafaa kulipa bill maybe unataka nyumbani chakula unafaa kuvaa kazi yako kama matilo so unaona tani imekuwa challenge juu mimi promote mna loroko loroko na tarajia but unaona siku moja nikipata studio ndio naweza kuvutia ndio ana nyenye ndri alafu kuna ngine kando tunajo jua ile kasi uchoraji mardo tu kuna wado kare important community mardo important ya karanje ndio haja ni ile kazi ya kuchora tu na hata ukipata mambo uchoraji nataka kufanyia kazi ndio kupromote ngine yana kupea kazi siku moja na inaenda hivi unaona huko na tarajia kupush akushare kazi yako aoneshe lakini anakupea kazi na ni mdu kumwa kato ngoje unaona aje peana message kwa kila mtu unaona so napiga hesabu unajua hii kazi ni kasho cha ile kazi pressure amu kitu ya kwanza mkijua media singi, watu wanateka kama advantage kuna mtu ni mchora na joke nitakulipa next week na anaenda na picha ni mtu ambaye unamwamini wewe utakija picha ana kuharibia karia acha akai lose to go hapa na sasa ingine nasikia kulia ndio kwa kwa kasi ya pesa ya sita bwana pia ni sengina na naga karatasi daga na wote shoraba na aku nikapa na kado wa kwa kaita kwa kona kasi na tayari nilianza kuchoma maatu kwa sababu mbaya rito na hapa hata kitu kutona defend haufai kuchoma juu ya hot kwa sababu wewe kazi Mungu amekupatia ndio pegiru mais atareti sawa na gero shindo inaje safari na ge ore de safari na nitumoyo ndo kinkumore ngoitoi nimesha na nikimboya ngoni loito sindio ama lilo Samburu menangare ndo kitin nitumore bumps nitumore kage nikimboya shiruo nyo kiaje ne vimangari panja na ndo bito nini do niro nini ndo be hiyo tumefika loshi mwefika mahali nije mimi sasa siendi mahali mimi ukifika mahali gari imepata pancha ndio berage pancha nilo dogoya niendelea umone ngai na kireta ngai Samburu Mchoraji kama ushajulikana hivi alaye yeye bonwe clients na my promoter by the way teni kinchoragi ni cho promotion ni chorangera ino niki promote kulali lo wenye wamechorwa ama adala jeje ndisha hii ni jito gara larino kuni tene. Ebu ongelesha watu wenye unataka wakujie picha zao. Naona kama mheshimiwa leo Sangare. Wacha waonyeshe. Mheshimiwa. Wa leo Sangare. Hiyo almost kuna 3 years now. 3 years. Bado ya governor 4 years now. Wa 4. 4. Etu wale tu mgavana lengu. Kupata imekuwa ni challenge. Haya, huyu ni siambana na nimemchora last year. Nilikuwa challenge kumpata lakini I hope itafikia kwa media yako.
Una penda ngoma zake. Na. Ya bacha leje na imba yena no. Niamua acha nirudi kwa Mungu so nikasema acha nirudi mabaya. Ushaongelesha. Eh. She's a so, good lady. So naomba itamfikia. Sasa niko na friend inaitwa Ma, inaitwa Bison Art Gallery. Kayo na sasa ya mambo ya culture yetu. Ya juko yote culture anga minda ta. Yeah. Na kidaba tu mkuru timi. Na yula na fashion da ndalta. Na kisha na panya. Yeah. Andata ya brani. So your culture inaenda kupotea. Ini ya bibi ya governor. First lady. Lengu. Europa sa itingi kuna 4 years. Na yu ni size yetu. Ni ya kitambo. Ini ya atu ya mama Masai. Na anapana rana mama. Yu ndo project kwa ndaha kuleta. So kuna hiyo. Alafu pia pale tuko na women rep wa Narok. Ngoja izumiwe vizuri. Hao watu wa tafadhali wa kujie picha zao. At women rep wa? Wewe ni women rep wa Narok. Huku naona itamfikia. Itamfikia? Na kayu naona isaidia na retu inakijua kupromote talent ya vijana. Pia nanga jina pada akara na mia ga kisa pole challenge ke marda yo choraji na marda la benyo chorocho tuko wengi na huyu pia ni senator peristo biko pia tuko na accident yake almost kuna drias na huyu itamfikia dru kato yes na ku nya challenge da ke marda na ku inchora sometimes na ke gol bitum kulorunga ko gol putu ka kuwa ba chora ka ni ruto jobo ba na prosa ni ba ni tu ba festival tuko na rock tuko a lot of challenge amo arrangement ya nini ya event ilikuwa ngumu amo ya ju choraja culture yetu bado kwa choraji bado ya tambulika na yu shindo kana dona jike kadwa jike concert yo community na ama culture kidogo kondo sio kwa yo choraji ije ingia kwa damu na yuta na jenesha tani kitinga da sai sai talent ni na tu gemeo ta uchoraji mambo ya music ji kama mambo ya ama zanga na ji modeling amjisi hasa masa modeling na anga bara hasa tonga na take serious na unaona sana na perform vizuri wa vijana na perform vizuri but ikifika industry art kondo ndio kwa business na kadoni ngoja jo ndio tunapotea amjua yeye kera yoa choraji kesa yoni sijili kuimpitisha community na mimi sijinataka kupitisha amjua bado kuja na picha ndio mimi ningana picha za ndio tije ndio nimejua kadisha hiyo mai kadao kidende nicho mama kete ndio bidio mimi ningana picha kadao njajo hii ni picha ya kawaida lakini bado njajo ana picha nimebeba fiti mingi sana nimebeba fiti mingi na kadao najua sasa ingine tunacho ni masana wa choraji unaona amjua challenge kimara ndio data sai mimi kama mmoja wao challenge ni matiro studio unaona marketing sometimes kada aja media kidogo ya analog media ama international yetu kutu platform mjua zona tata platform wala ye at least uki support mmoja huyu mmoja akipata plot ore ni tabulika atabulika juu yako lakini ni tabulika juu mtu mmoja amjua by person kon na huko mitokana push kwa bo na mu mitokana nami ni mitokana discussion na mizona lakini ile kutuwa itakufanya uaminike wao kinipos sagida kinipos mwingine ni sayora kinipos ama interview yote kinipos ama kina dato kesa idiana so kwa viongozi wetu kada usinajo kitu na bwana kwa sarda kayo najo kwa viongozi kwa la mayote mudo ni kitu ra yo nta ya wa kwa ajo shilingi yoyo message dika uta yo wa nyo wachoraji amo yo message na rada ntiki ngosi kesa kungusi ni wa kens ta community kesa kungusi ni start community na hapo hivyo yo ba chora yo wa kiongozi minte kija kwa business ha ndo na mote ye take kwa appreciation toka na wa nyo kwa fresh na no rada toka dio acho ama le kijana ka message na rada amo yo da project na rada mikije business at gari kayo na su dukna ba kitaba pichena mina ta kacha kayo na shukuru at na tiki jomai te game ndo kitina apa gua na gesinda na mu inchora ke nimir eh na yo pa ina kayo pa na yo pa ti brnya galari na ku gua galari na ku ita gua kama mziap mpo na pa tona do vita pa di support pa sai jo pa sampur o generation kiti at least beta mbo yo community ajo pia kuchora kesa dia but ndo kai te ka gua shi gua biashara ndo kuto ku gua motivation ndo kuto ku gua message ndo kulia ndo ku gua nyo tukia pani ni tutumia kwa taa Samburu
I'm you that out and massay. Go to Mr. Monarch and acquire a malasin. I'm to do your malana. My energy is almasse. Nothing down and you could go to the Lorica don't quit. Nothing should be naked. You had to go to shake now. I'm going up. Nothing will show you good enough. She will be a buyer. The name of the man is a swabbing of Lorica. You better need talent to a culture. Sorry. So, if you come as well, do to Nafa, community, may pressa, may support her. Now appear every event to be a platform. Other cater, you are just alive, and you are by paint too. Another will keep a pity account and will not you platform too. I could show cars, no. But we gather a kitchen talent, Kidogo, transport. Mwezo matio na ku challenge kile mara kama chora na kaja una viongozi kupata kijana ambaye anachora wa mtoto wa yeni supported yeye ngoti ne ndo yo brother media au other platform chukua moja kwa naambia kuna mchoraji wetu Masai hapa kuna mchoraji Samburu hapa anafanya kazi poa unaambia waheshimiwa wengine kwenye siri lazima ikue wa Masai so you just have to challenge na kata baba sahi ndo na ngana kuona utafungua studio aje ndo nilikuwa nafanya mambo ya contribution ya studio uko na contribution inaendelea inaendelea online TikTok kwa kila mahali TikTok ni Samburu Mchoraji, Facebook Samburu Mchoraji, Instagram kuna page liko hapo so sijui kama platform yako inaweza kupata watu wanakusupport kuna wanaanza kusupport hiyo ndio page ya contribution ya studio another people studio there. Say we contribute around 50,000. Wow. Inaenda direct hapo. Wanaweka direct hapo. Hiyo sasa ndio contribution. Ni unaenda lipa na M-Pesa, pay bill, business number 400 200 tutaweka bado pale. 87 account number ni 870 899 400 business number ni 400 200 account number ni 870 899 na olengona lemeri supecho olongani le ngorira na rishara mesaboro elegijanai ujira file amu nejisi Samburu Mchoraji amu esira esiai sida yoleng anafanya kazi mzuri sana na ege magiana yankai tangara kina sena asira na kutumsupport hivyo tumsupport hivyo bwana ila amenichora so you run out work little sketch like Saturday na Sunday so nile na kaitume na shedding sasa unafaa ku shedding hivi so size una shed sasa na kumalizia na ongeza layers by layers sana kumalizia and then sasa you don't want to do your price and hard work kid size Adriana na nitaji na 66000 ngalifu ni ile A3 maji hiyo si masaja ngalifu ni ile ile karibu na dana ikiwa frame ama mount na hata kati cameraman kuna hiyo tu hapa hiyo ni A2 A2 nafanya na 8000 ya siambara nana na mabibi ya governor pale hiyo ni A2 A2 ana size 8000 ikiwa na frame ama mount mwenye kwa rao Nairobi namletea free delivery CBD ama ikiwa na rao kwa Jado Samburu kila mahali ama worldwide Kenya na tumakaki na watumia hiyo sasa ni A2 alafu haka ni A4 hiyo nafanya na 3500 ikiwa complete frame na mount na hiyo neo ile ingine ni A3 isi ni A3 sasa na hiyo tawande maelewa A3 ana na shaka size A3 na hata A4 na hata A2 so nyadada kita hiyo sasa ndio prices na hata kwa kitu hiyo kwa kina shanga unaweza kwa shanga details unaweza kwa shanga details mkato ndio ajo kwa kasi yetu tata kwa sababu tunaona kwa kitu kitu ni ranki so yuna na nanda senator ya Samburu ama hata and ndio kwa bibi ya kapana ili metumia pencil colors almost mechukua 3 days kukomplete. Amuti step by step details. Na hata anapisha kajua nae kama itamfikia nani? Lulu Hassan. Lulu Hassan. And I hope kama leto inaweza mfikia.
Wacha waone ile tu wasaidie. Eh, nataka kufikia. Mimi na kwanga fan wao. Mm. Napenda kazi wanafanya. So hiyo ndio kazi inaitoka itu sasa. Hiyo ni etu. Nataka iwafikie sasa. Na hapo kwa platform yako itamfikia. Mhm. Mhm. Kuna tuko na jamaa aitwa Papa Roma. Mhm. The Speaker of the County of the National Assembly. Assembly. Mhm. You almost kuna 4 years now. What? 4 years. Mhm. Yes, ngine sasa ni. So, sasa ndio kazi ya uchoraji tunafanya. Crisis kila kitu. Mhm. Na hapa challenge ni material tu niko nazo, shida ya material. Yeah, material. Material. Kaja saizi umeshaanza fundraise. So fundraise nataka by this week nirudishe. Nianze kusukuma. And then unasukumanga TikTok. TikTok tu pale status ya WhatsApp. Na Facebook kidogo. So ndio najaribu ala pia. Najaribu kuwataga wasanii. Nione vile watakuja na mafanzo wako wani support. Unajua kuwaleta watu sasa ni kwa ngumu sababu watu wako busy. Mingine maybe hako willing. So unajaribu kuongea na watu ambaya umafanya na kazi. Naona kama mtu kama Sangida, kina Beto. Mtu kama sasa ni kuongea na kuwilling kuni support. Mkuna mafanzo yako. So I think the challenge niko nae sijaamua kuweka ile fundraising place ya kwenda ku. Na kunye tu kinaichwa na sasane. Lakini sudaika. Na kunye wacha nianze na online. Pia nani alikuwa ameni support. Anaitua Amerika Jina. Mayani yu. Uyuhu jamaa kutoka Narok. Ameni support kwa yu contribution. Na kanyi jo kilarikoku? Kanyi kilarikoku, esa poto jo wa choraji. Pia sisi tunataka kuinspire community. Na kanyi shiyo piongosi ndo kiyosha jamii. Na kanyi na asholeng. Kanyi asholeng meri kwa hii support yako. Yeah. I hope message itafikia wa piongosi. Matudu anasia wa talent. Yes. Kitu ambaye itakuja kusaidia community baada. I'm like, yu taata kulariki kanyo 20 years ama 30 years ama 40. Mitu kenyana parujo. Mau baca aja media tu, macam mana perjuangan? Laki ni, jangan kaya perjuangan tu, kan? Kaya perjuangan ni, kaya perjuangan tu, kan? Waktu view keserang, nak kini motivasi untuk bangkit generation. Nak ajar show dek, aku buat apa? Fikir cakap message. Kasih ni hati angku. Yeah. Asante sana. Pada anak Malaysia, ini tu shading. Shading. Very beautiful photo. Kikimaya nangayo esfumaro leng. Na let's support Samburu Mchoraji amu orijana yosera ambaye sidai. Nemela simavigiri lungana bogin. Kedi rukulia lagi giri shonja na nyagir rukulia rosia itin. Ama nare netu mstudia nye. Ama jiro kiyo netu mweji nemo kiduwa siye iyo artwork. Na amesha nda shule. Aradi hira na raiboli na studio. Na art studio. Kada kuna bae kipata contribution, alaka abole studio kaja, maybe nazafungua kitengala marongai, mango, ili sikuwe vitu inarobi kidogo. Platform nala marketing inarobi. Na kaja in case, natuma kaja contribution ya maximum inilikuwa natafuta. Namuka yu na camera, na yu laptop, na yu matiro. At least para na studio complete. Alaba ini yu bolto ngani, lugu tinarobi na mtara. Ya. Na itakuwa mzuri. Yes. So, nangangana tukufanya contribution, and I hope it ita sukuma tu. Yeah. Ni kaja shole. Na shole na ini mage aishare namba inonoge simu. Kupeana namba yako ya simu. Hiyo namba naitumia na 0759470547. Kwa kila platform Facebook, TikTok, kila mahali Samburu Mchoraji. Kitu namba inumoji, tiniyaza swadi yote, na nkere na yu, nijifunza mamba uchoraji, daya kwa comment inumoji ama inbox, kata inu 24 hours, na kaja show link, ya amba ita intumia, ita anto shokaki, entekisogi, iya. Wow, show link. God bless you so much. Na kaja yola joki. Kia baya kuna poki ni, kuna duwar poki ni yara. Anaendelea kumalizia hiyo picha. Na ajasho olengona ni leneri supecho ege maya nangai maisaburu Rafael Samburu Mchoraji te Facebook te TikTok sindio? Yes, te YouTube kila mani Samburu platform yake yote ni Samburu Mchoraji muke gira ACCS deoro kulari koko ichoragi na aji kile jona aji adolte mpisha honorable women rep wa Kajiado County
Honorable Lea Sankaire, adult Mbisha or governor ile county, yakajadu honorable Olelengu, adult Mbisha ndomono ni first lady Edna Lengu, adult Esingiankai, Nanana Siampala, adult senator le county Samburu, Ogulo no honorable Therese Teneweji, my Saburu, my love, Navishai, Mirojaro ni Teneweji, na my show orders ikunakineji agra yugerishana stay yoleng na mayana kitu mo enage sare entara kukiolong eharamisi ayaki nkati ni nikintuku nkati ni ndokiti nikishet nikintabua talents na ijo kuna nikisupport nikito kisini njaru mneboli wejitin enagere nduweza na boli art studio na moge ichora lunganak named orders ni gera dalukuletu nga nako isaidia diadu ya nasi hai na kuleta support him iyo till number iko hapo chini ndaweka nige mayan yankayo leng kaji meri Supeet enelesha o aka na yago simi.